Speaking of shooting, yeah. Trump alifanywa ile kitu. Trump apparently someone attempted to assassinate him, or he attempted to assassinate himself. So there's two sides of the story. Yeah. Kuna wenye wanafeel Trump ali attempt kuja assassinate, kuna wenye wanafeel actually he tried to mtu alijaribu kumtoa nje kabisa. Wewe unaonaje? Mimi mimi personally na feel kama alijaribu kujimada. Si kujimada. Because yeah, it's always calculated. Kulikuwa na accuse mingi sana. Yeah. Why someone would do that? Because at some point kulikuwa na secret service walikuwa naanza kusongesha wase away from mali impacting a land. Hiyo ni number one. Number two, word yake yenye alisema hiyo word na katilt na nini ikakuwa. Bro, it's number three, the shooter was just 150 yards. That is like 50 meters away. Unda kuniambia security wako wanaona huo mse. Kwa sababu Trump ako protected na CIA. Because he's a former head of state. Ako protected na CIA na pia juu na campaign. Lazima apewe security fit. But sawa, as much as unafi bro, kama mtu anataka kuji assassinate hapa, like why would you point gun ikuje? Ilipita hapa sawa tu, but hata kama ana try kujitoa nje na niambie mse hapa hivi, unaona shooters? Unaona shooter? Sijaona shooter, but ku shooter nena jo shooter najua hiyo kuna series. So they will, hiyo inakuwa bia. Bawa siyo wanakuanga. Mostly wanetuaja manini? Snipers. Wanakuanga wamecalculate. Na umu siya kuna anasikiza. But how much will you give someone ati try kuniua ndio wakue? How much can you give someone? Unajua lazima kwe kwanza ni mse unapenda. Unapenda lani? Ni mse, like unajua kwa ni mse ako loyal to you le. I can even die just when I'm be, give me the cue. Kama yon ndo ita propel wewe kushinda. Juu unaona sahi, everyone is endorsing his candidate. Hey, but bro, bana mi. But he was not the like favorite candidate. I feel I could try kujituma. But again, ukiangalia the factors, like one, before a president, hata saizi before President Ruto comes to this room, 3 days prior, kuna watu watakuja kwa hii building waangalie every possibility ya ye kuwa assassinated. And I believe CIA walifanya kazi vizuri sana. Like 2 days, like 3 days, 2 days, then a day before then, that day lazima wataangalia hii, ebu protect hapa, hapa protect hapa. So as much as I want to believe Trump did not try to assassinate himself, kidogo kuna maswali. But the kuna msemo nyalimwa alikuwa anasema, alikuwa interviewed akasema, I kept on telling the security personnel that there's someone crawling on top of that building. They looked at me and looked away. They looked at me and looked away. Na akuambia mara moja. Mpaka at some point, alibakitua kipoint hivi. Akiwambia, cheki pale, cheki pale. So, mina feel, umse, ni kipindi, but imemwakia vifiti. Bro, speaking of kuwakia, we umona the iconic picture yenye alichukua after me. Bro, many men. Alafu yosho ya nani, umona yosho ya 50. Alitoa si picha yake, akaweka picha ya Trump. It was so iconic na blood hapa hivi na nini ameinua. Kwani iko nini, mtanipeleka wapi? Ule mse. Sidani kama alisema Ruto must go. Sidani kama alisema Ruto must go. Hey bro. But it was iconic, that one. It was iconic. Icons. That one will go to many books of history.